kuna zaidi ya watoto 32 wameacha shule kwa mwaka 2022. Hao ni kwa wasichana, pia kwa wavulana ni watoto kama 18. Kwa jumla kuna watoto karibu 50. Msichana Initiative imeleta yani kama imeibua hisia au imeibua ndoto za watoto wa kike, hasa wasichana, hasa wale wanaotoka mbali zaidi. Na imefika mahala kila mtu amekuwa na tamani sasa kuendelea na shule kwa sababu ya kuona kwamba kumbe kuna uwezekano, hata kama natoka mbali ninaweza nikapata usafiri kiurahisi nikafika shuleni na hatimaye nikasoma mpaka nikamaliza elimu na kufikia ndoto zangu. Tunaona kwamba kuna zaidi ya watoto 32 wameacha shule kwa mwaka 2022 kutokana na changamoto ya umbali. Hao ni kwa wasichana, ndio kwa wavulana ni watoto kama 18. Kwa jumla kuna watoto karibu 50 wameacha shule kwa sababu tu ya umbali. Kwa hiyo hivyo basi wale watoto kwanza watakuwa wamefarijika, lakini wameona kwamba kumbe kuna jitihada fulani zinazofanyika ili kuhakikisha kwamba na wao licha ya umbali wao wanaweza kupata elimu stahiki na hatimaye kufikia ndoto zao. Kimsingi watoto wanatoka mbali na wana uhitaji wa kupata usafiri kwa ajili ya kufika huko nyumbani kwao na kurudi kuendelea na masomo. Kwa msaada baiskeli hii, na nadhani itamsaidia mwanangu kiasi kikubwa sana, kwa sababu alikuwa akiamka muda ambaye sio kabisa kwa mazingira ya mtoto wa kike, kuamka saa 11:30 na kutembea umbali mkubwa kama kilomita 10 kuja shuleni. Na kwa msaada huu wa baiskeli hii itamuokolea mwanangu majanga mbalimbali kama vile ubakaji, kama vile vishawishi vya njiani. Yani nashukuru sana mradi huu kwa kuleta baiskeli. Kwa msaada wa baiskeli hii atatumia muda mchache sana kufika shuleni na kuwahi masomo kama wenzake wanavyowahi wale wa karibu. Moja, nafikiri katika upande wa kitaaluma itawasaidia wenyewe kwanza kuwahi vipindi vya asubuhi. Wakati mwingine huwa tuna zile remedios ya asubuhi, wanaingia walimu wanaingia kufundisha vipindi ambavyo wamepoteza, kwa hiyo maana itawasaidia vile vile kuwahi katika vipindi vya asubuhi. Lakini vile vile hata muda ule wa vipindi vya darasani ambapo vipindi huwa vinaanza saa 2, vile vile wanaweza wakawahi kuweza kuhudhuria vipindi vyao vizuri. Nafikiri hiyo itawasaidia hata katika kuinua kiwango cha taaluma. Shukuru sana shirika la Msichana Initiative kwa kuja kutupatia mradi huu wa msichana mmoja baiskeli moja. Tunashukuru sana na Mungu awabariki. Naahidi kuwa kwa sasa nitawahi na nitatimiza ndoto zangu. Mimi ni mnufaika wa baiskeli wa one girl one bike. Baiskeli hii itanisaidia kufika shuleni mapema na kuhudhuria masomo. Mimi shukrani zangu nashukuru kwa shirika hili kwa kuleta msaada huu kwa kuwanufaisha watoto wetu pamoja na sisi wazazi, kutuokolea majanga makubwa ambayo wanapambana nao wanafunzi wakiwa wanakuja shule. Tunashukuru sana kwa msaada huu na Mungu awazidishieni. Wanufaika baiskeli one girl one bike. Asanteni sisi wanafunzi wa